بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، بعد تكوك ونملانغ وكوانزا ikiwa hii ni majlisi ya pili tangu tuanze kitabu hiki Ahkamul Janaizi wa Bid'uha, babu ma yajibu ala almaridhi. Mlango wa kwanza unazungumzia mambo yanayompasa mgonjwa. Tumezungumzia jambo la kwanza mpaka jambo la saba. Kwa hiyo leo tunaanza na jambo la nane. Lakini tukumbuke kwamba jambo la saba Sheikh alizungumzia masala mazima ya wasia. Na pale mtu anapoacha wasia, basi iwe ni katika theluthi ya mali yake, wala isiwe zaidi ya hapo, ijapokuwa inapendeza kuwa chini ya theluthi. Thaminan, jambo la nane. Qala wa yushhidu ala dhalika rajulaini adlaini min almuslimin. Na awashuhudishe, awafanye mashahidi katika huo wasia watu wawili ambao ni waadilifu na ni Waislamu. Rajulaini, watu wawili. Adlaini, waadilifu. Na waadilifu maana yake istiqamatu dini wal khuluq, ni mtu kuwa sawasawa katika dini yake na tabia zake, huyu ndiye anaitwa mwadilifu. Muslimaini, wale Waislamu. Fa illam yujada, ikiwa hawatopatikana wawili wenye sifa hizo waadilifu wa Islam, farajulaini min ghairi almuslimina, anaweza kuwashuhudisha, kuwafanya mashahidi watu wawili ambao si katika Waislamu. Na tabani huu ni mlango maalum wa dharura, mara nyingi pale ambapo mtu anakuwa safarini na wale alionao si Waislamu. Yani tujaalie umesafiri safari ya kibiashara au mfano mwingine, ulioongozana nao katika safari si Waislamu. Kwa jinsi mazingira ya safari yalivyo, ikatokea ndiyo hali yako imekuwa taabani, ukaona hapa tena mimi na dunia bye bye, unataka kuwasha ushahidi, usiseme kwamba hapana, hapa hakuna, yani unataka kuwacha wasia. Usiseme hakuna haja ya wasia kwa sababu ulionao si Waislamu. La, kama wapo wale ambao si Waislamu, wape huo usia wako unaotaka kuwapa. Fa illam yujada, ikiwa hawatopatikana hao Waislamu wawili wenye sifa hizo, farajulaini min ghairi almuslimina, anaweza kutumia mashahidi wawili ambao si katika Waislamu. Ala an yustawthaqa minhuma inda shak bi shahadatihima hasba ma jaa bayanuhu fi qawli Allah tabarak wa taala, kwa sharti kwamba pale wanapotoa ushahidi hao wawili waliofanywa mashahidi wakati wa wasia, pale wanapotoa ushahidi tukiwa tuna mashaka, basi tuthibitishe ushahidi wanaoutoa kama maelezo yalivyokuja ndani ya Qur'an. Unakata roho ukawapa wasia wale ambao si Waislamu, kwamba jamani, mkirudi nyumbani waambieni familia yangu 1, 2, 3, 4, 5. Yani wasia wako ni katika mambo sahihi, lakini uliowapa wasia si Waislamu. Kwa hiyo katika hali hiyo, wape wasia wako, na wakirudi huko ulikowatuma wapeleke wasia. Ikiwa tutakuwa na wasiwasi nao hawa makafiri, basi tufuate utaratibu ulioelekezwa ndani ya Qur'ani ili tuthibitishe ushahidi wao. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainikum idha hadhara ahadukumul mautu hina alwasiya, enyi mlioamini, kuweni mashahidi baina yenu nyinyi kwa nyinyi pale mmoja wenu anapofikiwa na umauti, wakati anataka kutoa wasia. Kuweni mashahidi nyinyi kwa nyinyi, ithnani dhawa adlim minkum, kwa kuwatumia watu wawili ambao ni waadilifu miongoni mwenu nyinyi Waislamu. Mtu anapotaka kuacha wasia, basi awe na mashahidi wawili katika wasia huo ambao ni Waislamu. Au akharani min ghairikum, au wengine wawili tofauti na nyinyi ambao si Waislamu,
kwa sharti, in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, pale mnapokuwa safarini katika hii ardhi yakakufikeni mauti, na hakuna kuwapa wasia zaidi ya hawa ambao si waislamu. Tahbisunahuma min ba'di salah, hawa mashahidi wawili ambao si waislamu wanapoleta ushahidi mkawa na mashaka na ushahidi wao, tahbisunahuma min ba'di salah, mtawazuia baada ya sala. Wanasema jumhuri ya mufassirin sala ya alasiri, na imechaguliwa muda wa baada ya sala ya alasiri kwa sababu wanasema wallahu aalam ilikuwa ni muda ambao watu wa dini zote wanaoheshimu, na kama ni kiapo wataapa muda huo basi huwa hawadanganyi. Tahbisunahuma min ba'di salah, mnawazuia baada ya sala ili watoe ushahidi sala ya alasiri. Fayuksimani billahi inirtabtum, waape kwa Allah ikiwa pale, ikiwa mtakuwa na mashaka na ushahidi wao. Kama hamtakuwa na mashaka hakuna haja ya kiapo, lakini kama mtakuwa na mashaka waape. Wanaapa kwa jina la Allah, na hawa si waislamu, kwa sababu asli kwenye viapo watu kidogo wana uzito tofauti. Watu wa dini zote yanapokuja masala ya kiapo, ina maana mara nyingi mtu anajaribu kuwa mkweli. Ndio maana mpaka leo viapo vinatumika hata katika serikali, kwamba wewe baba yako amekufa unataka passporti, huna birth certificate ya baba yako, tuletee kiapo cha mahakama. Na ukiwapelekea kiapo wanaamini kwamba haya yaliomo humu ndani ni sahihi, bila ya kujali kiapo hicho umekiapa mbele ya nani. Madamu tu umeleta kitu ambacho kinaitwa kiapo, basi wanakipokea. Fayuksimani billahi inirtabtum, ikiwa mtakuwa na mashaka na ushahidi wao juu ya wasia wanaokuja nao, basi waape kwa jina la Allah. La nashtari bihi thamana walau kana dha qurba, kwamba hatuko tayari kupindisha hiki kiapo kwa thamani yoyote, hata kama tunaye mtolea huu ushahidi kupitia hiki kiapo ni mtu wetu wa karibu, hatutopindisha. Yani yale tulioambiwa na huyu aliyekufa ndiyo tutakayoyasema. Wala naktumu shahadat Allah, wala hatutoficha ushahidi huu wa Allah. Yani umeitwa ushahidi wa Allah kuonyesha uzito, kwamba hawa na wanatoa ushahidi wakiamini kwamba Allah kataka wafanye hivyo. Inna idhan lamina al-athimin, ikiwa tutakwenda kinyume katika ushahidi basi itakuwa tumeingia katika makosa. Kwa hiyo tunaahidi kwamba ushahidi wetu hautopinda. Fa in uthira ala annahu mastahaqqa ithma fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alayhim al-awlayan, ikiwa itabainika kwamba hawa walitoa ushahidi wakaapa wamistahiki madhambi, kwa maana walivyoapa ni kinyume na uhalisia, fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alayhim al-awlayan, watakuja watu wawili watasimama nafasi yao katika wale wenye haki kwenye huo wasia. Kwa maana labda katika warithi wanapokuwa na mashaka kwamba mlichoeleza hatuamini kwamba marehemu kasema hivyo, kwa hiyo watasimama watu wawili katika familia na wao wapinge. Fayuksimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima wa ma'tadaina inna idhan lamina adh-dhalimin, waseme ushahidi wetu na kiapo chetu ni ushahidi wa kweli zaidi kuliko ushahidi wao, na sisi hatujachupa mipaka katika huu ushahidi, na kama tumekosea basi tutakuwa katika madhalimu. Dhalika adna ayatu bishahadati ala wajhiha au yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, kufanya hivi ndio njia sahali pekee ya hawa wasiokuwa waislamu kuleta ushahidi katika namna bora, au waogope kwamba wakileta ushahidi mbaya utatenguliwa ushahidi wao. Wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdi alqaum alfasiqin. Taban haya yalitokea wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu wasallam alayhi. Kuna bwana mmoja alikuwa katika safari za kibiashara akiwa ameongozana na wenzake wawili ambao si waislamu. Kwa hiyo walipokuwa safarini ikamjia ajali ya mauti, akawapa wasia wale aliokuwa nao na ile mizigo aliokuwa nayo akawakabidhi, kwamba jamani chukueni hii mizigo, ndani kuna 1, 2, 3, 4, 5, ipelekeeni familia yangu. Kweli wakaleta ile mizigo lakini wakanyofoa inavyoonekana,
Kwa hiyo wakati wanatoa ule wasia kwamba kweli alitupa huu mzigo, akasema kuna 1, 2, 3, 4, 5, familia ikapinga ikasema hapana, mizigo aliyotoka nayo sio hii. Kwa hiyo ikabidi watu waingie katika mfumo wa nini? Mfumo wa viapo. Lakini baadaye kaja kubainika kwamba hawa wawili walioleta ushahidi kuna vitu ilikuwa kidogo wameficha. Ashahid, katika mambo ambayo tunahimizwa kwenye ushahidi ni ku, au kwenye wasia ni kuweka mashahidi wawili ambao ni Waislamu. Wakikosekana Waislamu wanaweza wakatumika wasiokuwa Waislamu, na hii ni katika hali maalum kwa mujibu wa aya. Ni pale ambapo Waislamu watakosekana, na mara nyingi katika mazingira ya kawaida wanakosekana labda mtu anapokuwa safarini sehemu ambayo yuko yeye na wale aliongozana nao. Tasian, jambo la tisa ambalo mgonjwa anatakiwa kuzingatia. Qala wa amma alwasiyatu lilwalidain walaqrabin alladhina yarithuna min almusi fala tajuz. Ama wasia unaowahusu wazazi wawili na ndugu wa karibu ambao wanarithi kutoka kwa huyu anayeacha wasia, wasia huo haufai. Wasia unaowahusu wazazi wawili, kwamba nikifa hii gari apewe baba, nikifa hii nyumba apewe mama, nikifa nusu ya mali yangu apewe mwanangu, hao wote ni warithi wako. Na mrithi haachiwi wasia, atakachopata ni kile alichopewa na Allah. Kwa hiyo wasia unaohusu wazazi wawili, wasia unaohusu ndugu ambao wanamrithi huyo anayeacha wasia, wasia huo ni batili. Juzi kuna bwana mmoja aliniuliza swali, ustazi, kuna mzee amefariki na ameacha wasia kwamba mali zake warithi wake ni wajukuu zake, na watoto anao. Watoto anao. Lakini inawezekana mzee inaonekana alikuwa ruzana sana na watoto wake hawa, wakamkera mno. Kwa hiyo akafanya maamuzi magumu ili hali hajui kwamba maamuzi hayo yeye hayamhusu. Na kwenye mirathi mtu hatoki eti kwa sababu tu kakosana na baba yake, sijui kaachiwa radhi na baba. Huyu anabaki pale pale, anabaki kuwa ni mrithi madamu ni mtoto. Na hakuna kinachozuia yeye kuwa na haki ya kurithi. Taban kuna vitu vinaitwa mawani'u al-irthi. Wasoni mnavijua? Mawani'u al-irthi, vikwazo vya kurithi, vizuizi vya kurithi. Miongoni mwa hivyo ikhtilafu din, watu kukhtalifiana dini. Labda baba Muislamu, mwana si Muislamu, au mwana Muislamu baba sio Muislamu. Hao hawarithiani. Yaani kama wewe una baba yako tajiri kupindukia lakini si Muislamu, huyu baba akifa wewe uchukui hata sensi tano, sawa sawa, kwa njia ya kurithi. Lakini unaweza kuchukua kwa njia ya wasia, kama wao watazingatia wasia, kwa sababu wewe ni mtoto lakini si mrithi, kwa kuwa unipoteza sifa. Barabara, tunaelewana? Kwa hiyo katika vizuizi ni ikhtilafu din, watu kukhtalifiana, kukhtalifiana dini. Katika vizuizi vile vile alqatlu, ni huyu mrithi kumuua mrithiwa. Baba ana senti, mtoto akaona mbona baba huyu hafi tu tukarifi, akaona yeye amkumute risasi. Huyu anaambiwa wewe uchukui kitu hapa. Kwa nini? Manistajala shay'a qabla awanihi uqiba bihirmani. Ndio maana ukimtia mimba binti hakuna kumuoa hicho kipindi, umefanya haraka. Manistajala shay'a qabla awanihi uqiba bihirmani, anayefanya haraka kulipata jambo kabla ya muda adhabu yake ni kulikosa kabisa hilo jambo. Sasa huyu amefanya haraka kumuua baba ili arithi, adhabu yake ni kwamba na yeye harithi. Kizuizi kingine ni arriqu, hili ni kama vile halipo, utumwa. Tubaki kwenye mfano tu wa baba na mtoto. Baba ni mtu huru, muungwana. Mtoto ni mtumwa, mtwana huyo. Huyu baba akifa, madamu mtoto ni mtumwa, mtoto harithi. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu mtumwa hana asili ya kumiliki. Al-abdu wa ma yamlikuhu li sayyidihi. Mtumwa na kile anachokimiliki vyote hivi ni vya bosi wake.
Kwa hiyo mzee kaacha wasia kwamba mimi nikifa wajukuu tu ndio warithi hii mali, watoto wangu hapana. Kweli mzee amefariki, likaja hilo swali. Jibu lake rahisi, hadhihi alwasiya la tajuz. Wasia huu ni wasia batili. Kwa nini batili? Sababu wajukuu pia ni katika warithi. Haijalishi watafikiwa ama hawatafikiwa. Sababu ili mjukuu warithi lazima mtoto awe hayupo. Mjukuu wataalamu wanamuita ibnul ibn, mtoto wa mtoto. Ili mtoto wa mtoto warithi manake al-ibnu lazima awe hayupo. Kwa hiyo iwe iwavyo ibnul ibn ni mrithi. Lakini pia haifai kuwaruka warithi halali ukienda kwa mrithi anayefuata. Alhiqul faraidha bi ahliha. Yale mafungu jamani yapewe watu stahiki. Kwa hiyo wasia kwa wazazi wawili ama wale wanaokurithi, wasia huu sio sahihi. Qala li'annaha mansukhatun bi ayati al-mawarith, kwa sababu wasia huo umefutwa kwa aya ambayo imekuja kubainisha mafungu ya warithi. Taban suratul Baqara aya 180 imetangulia katika kipengele namba 6. Kutiba alaykum idha hadhara ahadakum al-maut in taraka khayra al-wasiyatu lilwalidaini wal-aqrabina bil-ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin. Aya hizi ilikuwa ni kabla ya Allah kulisimamia hili jambo moja kwa moja. Alikuwa amewaachia wamiliki wa mali. Na watu walikuwa huru hapo awali kwamba huyu anajiona kidogo hali yake taabani, anagawa kabisa. Kwamba jamani nikifa kiasi fulani cha fulani, kiasi fulani cha fulani. Kwa hiyo Allah akatoa maelekezo wakati uhuru huo bado upo. Kwa hiyo mnapofanya hivyo msiwasahau wazazi wawili na ndugu zenu wa karibu. Lakini ilifika wakati kwamba hili likawa sio jukumu la mwenye mali. Ni jukumu la mmiliki wa mali ambaye ni Allah Azza wa Jalla. Akabainisha anayekufa akiwa na hawa na hawa na hawa, huyu atarithi hiki na huyu atarithi hiki na huyu atarithi hiki. Inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Li'annaha mansukha bi ayati al-mirath, kwa sababu haya masala ya kuacha wasia kwa wazazi na jamaa wanaorithi yanefutwa kwa aya iliyokuja kubainisha mafungu ya warithi. وبين ذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تم البيان في خطبته في حجة الوداع. نبونا متومي علي بينيشة هلو بيانا إلي ووازي كوني خطباياك إلي علي ويتوى كوني هيجي أكواغا كتكيالي علي ويسيما إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه. الله ممفى كلا من حق حقية. الله ممفى كلا من حقي حقية. فلا وصية لوارث, hakuna wasia utakaokuwa sahihi kwa mrithi. Mrithi haachiwi wasia kwa sababu ashapewa fungu lake na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo ile theluthi ambayo mtu ana uhuru wa kuacha wasia inakwenda kwa wale ambao si warithi wake, kwa sababu wao watanufaika kwenye upande wa kurithi mali inayosalia. Ashiran, jambo la kumi la kuzingatiwa kwa mgonjwa. Wayahrumu al-idraru fi al-wasiyya, na ni haram kusababisha madhara katika wasia, kuwadhuru watu kupitia huo wasia. Mfano, kan yusiya bihirmani ba'd al-waratha min haqqihim min al-irth, kama vile mtu aache wasia kwamba mrithi fulani asipewe, ni haram. Kama huu mfano tuliotoa wa kuwaruka watoto kwenda kwa wajukuu, lengo ni kuwadhuru watoto, haifai. Wasia huu ni wasia batili vile vile. Au yufadila ba'dahum ala ba'din fihi, au wakawafadhilisha baadhi ya warithi kushinda wengine, tofauti na utaratibu wa sheria. Au yufadila ba'dahum ala ba'din fihi, au akawafadhilisha baadhi ya warithi tofauti na wengine kinyume na sheria. Sababu kija kwenye sheria inaonekana panapokuwa na wakike na wakiume, wakiume anapata mara mbili ya kile anachopata wakike, na wanawake huwa hapa hawaridhiki.
Lakini hapa hakuna aliyedhuriwa kwa utaratibu huu wa Allah Azza wa Jalla, bali huu ni uadilifu uliopitiliza. Sababu historia inaonyesha mwanzo mwanamke hakuwa akirithi fil jahiliya, mwanamke hakuwa akirithi bali alikuwa anarithiwa. Yaani mwanamke anapofiwa na mumewe, yeye ni sehemu pia katika mali iliyoachwa na mume fil jahiliya. Kwa hiyo ndugu wanapokaa wanagawa mali, katika mali wanayogawa ni mke pia wa ndugu yao. Kwamba ndugu yetu kaacha mke huyu, atachukua nani? Unasemaje wewe? Utachukua? Basi ndio mali yako. Sasa akishapewa, kama ataishi naye kama mkewe sawa, kama atamuozesha ni yeye yani. Kwa hiyo Uislamu ukaja kumtoa mwanamke hapo, ukamsogeza mbele kwamba huyu naye pia binadamu anatakiwa arithi. Lakini kimajukumu tu, mara nyingi mali ya mwanamke hudumu hata kama ni dogo, na mali ya mwanamme siku zote iko katika mzunguko wa matumizi. Na kwa mantiki hii ndio maana mwanamke anaweza akawa msumbufu kwa mali kidogo tu, au wajasiriamali anauza mpapai, anauza malimau, inawezekana faida yake kwa siku kuanzia alfajiri mpaka saa 5 usiku ni 5000. Lakini madamu aipata kwake mume atakuwa hana maana. Mimi mtu na kazi yangu ba. Usionene hivi, mimi pia najua kutafuta. Sababu yeye akitafuta hakitumiki. Hata kama umezaa naye, haijalishi anafanya kazi gani, matumizi atachukua kwako. Hapo mshachana. Sasa wachilia mbali mko kwenye ndoa. Utamvalisha wewe, na ndio Uislamu ulivyo. Utamtibu wewe, utamlisha wewe, hata kama ana mamilioni ya fedha. Itokee tu kwamba mume wangu chukua kwa roho njema, lakini hana majukumu hayo. Kwa hiyo mwanamke kapewa nusu ya kile anachopata mwanamme kimajukumu. Sababu mwanamke asili yake ni kusimamiwa, yani yeye kila sehemu anasimamiwa. Akiwa mdogo ni binti huyo anasimamiwa, alisi kadhalika. Anaozeshwa ndio siku anahama kwako pia asimamiwa. Yaani ile ndoa tu unakuozesha nimekubali, pia pahitajia msimamizi yeye. Hapa piti hivi hivi. Ambaye ndio wali. Akitoka pale anakwenda kwa mume, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Akiachwa mfano anaenda wapi? Arudi kwa baba. Yaani hawezi kuishi peke yake. Hatua yoyote anayopitia lazima asimamiwe kwa kila kitu. Lakini mwanamume fika wakati lishakuwa kubwa, wewe alitimua tu. Wewe tafuta pa kwenda kuishi bana. Siwezi kuendelea kulea gunia hili. Nenda kapambane na hali yako. Na kweli atakwenda kupambana na hali yake, lakini wakike ukimtimua manake habari nyingine hizi. Atapata mjasiriamali, msamaria mwema, ataharibu. Kwa hiyo mali ya mwanamke siku zote huwa inatunzwa na inabaki. Lakini mali ya mwanamme anaanzia kwenye mahari. Akwenda kuoa, atatoa mahari, akishaoa matumizi ya kila siku. Ndio maana Uislamu mwanamke anampa nusu ya kile ambacho anapewa mwanamme. Kwa hiyo haifai katika wasia kuwadhuru baadhi ya warithi, kama vile kuwanyima baadhi au kuwaongezea wengine. Liqaulihi tabaraka wa ta'ala, kwa maneno yake Allah subhana, lirijali nasibu mimma taraka alwalidani walakrabun. Walinisai nasibu mimma taraka alwalidani walakrabun, mimma kalla minhu au kathur nasiba mafruda. Wanaume wana mafungu yao katika yale yaliyoachwa na wazazi wao au ndugu zao wa karibu wanaowarithi. Kama ambavyo wanawake wana mafungu yao katika mali zilizoachwa na wazazi wao au jamaa zao. Mimma qalla minhu au kathur, katika mali ambayo ni nyingi au ni chache. Nasiba mafruda ni mafungu ambayo tayari yameshaandikwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo haijalishi mali nyingi au mali kidogo, wanawake nao kama ni warithi pia wanarithi. Yaani kuna mtu kama mama, iwe itakavyokuwa, huyu lazima aondoke na fungu kwenye mali ya mwanawe. Kuna mtu mke, huyu lazima aondoke na fungu kwenye mali ya mumewe aliyefariki. Kuna mtoto wa kike, lazima aondoke na fungu kwenye mali ya baba yake, madamu tu hiyo mali imeachwa. Mimma qalla minhu au kathur. وفي الأخيرة منها نمشمش الله مسيما من بعد وصية يوصى كتكزيل آيز نزمزي المواريث كوني سورة النساء
min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiya ambao unahusiwa usiokuwa na madhara. Katika vitu vya kuzingatia ni kutekeleza huo wasia usio na madhara, bi maana wasia wenye madhara ni wasia batili. Walikaulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lakini vile vile wasia hautakiwi kuwa na madhara kwa maneno ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, la darara wala dirar, wa man darra darrahu Allah wa man shaqqa shaqqahu Allah. Usidhuru wala usidhuriwe, usidhuru wala usisababishe madhara, usijidhuru wala usimdhuru mwingine. Almuhimu ni madhara yale ambayo utajiletea mwenyewe au utamfanyia mwingine au utayasababisha kwa mwingine, yote hayo ni haramu. Wa man dharra dharrahu Allah wa man shaqqa shaqqahu Allah, anayedhuru naye Allah atamdhuru, anayepasua Allah naye atampasua, anayeacha safu ya umoja akajitenga Allah naye atamtenga amwingize motoni. Swala la 11 la kuzingatiwa na mgonjwa, qala wal wasiyatu al ja'ira batilatun marduda, na wasia wenye dhulma, wasia huo ni batili na haukubaliki. Kuna watu wanepitiliza katika kufuata wasia hata kama umekwenda kinyume na sheria. Tabaan wasia unaheshimiwa, lakini utabaki kuheshimiwa kama utafuata vigezo na masharti ya sheria. Walwasiyatul jaira batilatun marduda, wasia wenye dhulma ni batili na haukubaliwi. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwa maneno ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote ambaye atazusha katika dini yetu hii jambo ambalo si katika dini, fahuwa raddun ay mardudun ala sahibihi ghayru maqbul, jambo hilo litarudishwa kwa huyo mtendaji mfanyaji na wala halitokubaliwa. Taban tunazungumzia masala ya wasia, na dhahiri ni katika mali, lakini katika mambo yote panapoachwa wasia ambao haujazingatia maelekezo ya sheria, wasia huo haijalishi kauacha nani, unakuwa ni wasia batili. Juzi kuna baadhi ya ndugu zangu walifiwa na babu yao, na babu yule aliacha wasia kwamba ametokea Moshi, alifia hapa Arusha, akasema nisafirishe mimi nikazikiwe shambani kwangu kule. Na alhamdulillah ni Muislamu. Kwa hiyo alipofariki babu, wana sunna pale wakasema jamani, huu wasia ni batili, hata kama babu kasema lakini ashafumba macho. Sisi tunatakiwa tutekeleze sheria, sio tutekeleze ya babu. Kama ingekuwa yameendana na sheria, alhamdulillah. Lakini madamu yameachana na sheria, hapa tunaangalia sheria, wakajitenga ndugu kama wawili hivi wenye kiti wa dharura, wakanongona mwisho wakarudi wakasema sisi tumeamua kulinda wasia wa babu. Naweza mtashiriki, hamwezi tuachieni wenyewe, tutasafirisha. Kweli wakasafirisha. Nini wasia wa babu? Alwasiya aljaira batilatun marduda. Qala wa li hadithi Imrana ibn Husayn, lakini vile vile wasia wenye dhulma ni batili kwa ushahidi wa hadithi ya Imran ibn Husayn, anna rajulan a'taqa inda mautihi sittata rajlatin, kuna mtu aliwaacha huru wakati anafariki watumwa sita. Rajla jamu rajul, sittata rajla, watumwa sita, na watumwa ni mali hawa. Lam yakun lahu malun ghayruhum, hakuwa na mali zaidi ya hao watumwa. Fajaa warathatuhu min al-a'rab fa akhbaru rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bima sana, wakaja warithi wake katika mabedui wakamweleza bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kilichofanywa na huyo mzee wao.
قال بنا متومي أكسيما أوفعل ذلك كويل يملفان هلو قال لو علمنا إن شاء الله ما صلينا عليه لو تنكرديوا كما كلفان هلي تسنجم صليا كوسا هلي قال فأقرع بينهم فأعتق منهم الاثنين ورد أربعة في الرق أكبيك كورا كتكوالي ستة أولي وهورو كوهوسو وويلتو وأني وكارولي كتكا أتوما sababu hawa wawili ndio theluthi alikadhalika katika hawa sita wawili ndio theluthi theluthi mbili wa nne wanarudi kuwa ni mali inayomilikiwa na warithi na hapa haionyeshi kuwa ameacha wasia bali wakati anafariki ndio akawaacha huru ndio maana wanatueleza ahlul ilmi mtu akiwa katika hali taabani anaruhusiwa kutasarraf kwenye theluthi ya mali yake tu hata akisema mali yangu yote nimeitoa sadaka haitolewi yote yani ndo mzee gharghara pale ana anayaona mauti anasema naitoa sadaka mali yangu yote hatuitoi yote tunatoa ile theluthi lakini inaweza kufasiriwa kwamba hawa waliachwa huru kwa njia ya wasia wallahu aalam ikiwa hivyo ndivyo kwa namna yoyote huu ni ushahidi kwamba wasia wote ambao ni batili kinyume na sheria wasia huo haufanyiwi kazi kwa hiyo huyu aliwaacha huru watumwa wote sita bwana mtume akawarudisha wanne kwenye milki ya warithi wawili wakawa ndio wako huru masala ya 12 ya kuzingatiwa na mgonjwa qala walamma kana alghalib ala kathir min an-nas fi hadha az-zaman al-ibtida'a fi dinihim kwa kuwa idadi kubwa ya watu katika zama hizi wamezoea mambo ya bid'a katika dini wala si yama fi ma yataallaqu bil janaiz hasa hasa yale yanayohusiana na mazishi mambo ya bid'a ni mengi huko kana min alwajib an yusi al-muslimu bi an yujahhaza wa yudfana ala sunnah imekuwa ni wajibu kwa Muislam kuacha wasia kwamba aandaliwe na azikwe kisunna wasia huu ni wasia muhimu sababu bid'a zimekithiri mno na ni sehemu chache zinazosalimika na mambo ya bid'a hususan kwenye harusi na kwenye misiba mtihani sana kwa nini kwa sababu mara nyingi wasemaji wanakuwa sio wajuzi wa dini ni wale wakuu wa familia mzee wa ukoo huyu ukuta mzee wa mkoo mjinga mmoja tu hivi yeye anajali zaidi mila na tamaduni kuliko dini kwa hiyo hasikii haelewi na watu wote wanakuwa watiifu na inawezekana mzee muislamu lakini yeye anajali zaidi mila na tamaduni na desturi kuliko dini kwa hiyo anasema hili linapelekwa kimazoea na kweli unakuta wale wanaojua dini wameghilibiwa wanakuwa wadogo. Kwa hiyo almuhimu Muislamu unajua mazingira yako wewe mwenyewe kwamba ndugu zangu hawa kwa ninavyowaona watantia kwenye sanduku. Kwa hiyo mapema jamani mimi nikifarusha nizikiwe hapa hapa. Sasa ukiacha wasia hata wakikutia kwenye sanduku haikuhusu hiyo. Inawahusu wao. Hiyo dhambi ni ya kwao wao. Sasa ajabu watu huacha wasia kabisa kwamba tusafirisheni. Mimi nikazikwe karibu na kaburi la babu. Alafu ukishakuwa karibu na kaburi la babu ndio umeingia Firdausi. La. Kwa hiyo madamu bid'a zimekuwa nyingi katika mambo ya mazishi haya, tuache wasia jamani. Tuwe serious katika hili, tuache wasia, ima wa maandishi au hata wa maneno. Amalan biqawlihi ta'ala kwa kuifanyia kazi kauli yake Allah ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto na kuiokoa nafsi yako na moto ni kuyafanya yale unayotakiwa kufanya na kuyaacha yale ambayo unatakiwa kuyaacha lakini pia tuwaokoe wale ambao wako chini yetu na moto na katika yale ambayo yanasaidia ni kwa maelekezo yaliyokuwa sahihi waquduha an-nas wal hijara moto huo kuni zake ni watu na mawe
Kuna mtu aliuliza haya mawe yana madhambi gani mpaka yawe kuni ya jahannam? Kwani kuni unayopigia hapa duniani ina dhambi gani mpaka yawe kuni? Eti kweli watu hawa inawezekana ni wale waliomkosea Allah, lakini mawe yamekosea nini? Kwani mkaa umekosea nini? Kwa hiyo haya mawe yanatumika kama kuni, wala sio kwamba yana madhambi, kwa sababu hayajakalifishwa kisheria. Lakini hawa watu hawa wameingia pale, wanakuwa kuni, lakini pia ni mateso. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wasimamizi wa huwa moto mkali, ni malaika wakakamavu wagumu, hawamuasi Allah kwa chochote walichoamrishwa, bali wanayatekeleza yote walioamrishwa na Allah. Kwa hiyo amalan bihadhihi alaya, imekuwa ni wajibu kuacha wasia mtu azikwe kisunna. ولذلك كان اصحاب رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يوصون بذلك ليوما ان الصحابه رضوان الله تعالى عليهم اجمعين ولكوا ونوصيا مambo hayo والاثار عنهم بما ذكرنا كثيرا نا مapokezi kutoka kwa maswahaba kwa hili tulilolitaja ni mengi mno. قال فلا باس من الاقتصار على بعضها, si vibaya tukataja baadhi ya mapokezi. Alif namba moja, an Amir ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, kutoka kwa Amir mtoto wa Sa'd ibn Abi Waqqas, anna abahu qala fi maradhihi alladhi mata fi, kwamba baba yake Amir ambaye ni Sa'd ibn Abi Waqqas aliacha wasia katika maradhi ambayo alikufa kwenye maradhi hayo, akasema alhidu li lahda, nichimbieni mwana ndani, msieki ashaq, chimbeni mwana ndani yule anakuwa pembeni ya kaburi. Ndicho kinachopendeza zaidi. Na taban tutakuja kuona katika mambo ya kuandaa kaburi, kuna yule waswahili wote tunaita mwana ndani tu, kuna huyu wa katikati na kuna huyu wa pembeni. Waarabu wanatofautisha, kuna ashaq na al-lahad. Kwa hiyo al-lahad ndio aula zaidi kama ardhi itakuwa inaruhusu. Tutakuja kuona zaidi katika milango hiyo. Alhidu li lahdani, chimbieni mwana ndani, wansibu alayya al-liban au al-labin nasban, nismamishieni vitofali kuziba huyo mwana ndani, kama suni'a bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kama alifanyiwa bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hizi ni zama ambazo bado watu wamelazimiana na haki, lakini kuonyesha umuhimu wa wasia, sababu wewe ukifa watu wanaweza wakafanya lolote. Kwa hiyo kama unapokuwa na wasiwasi, hebu acha wasia kwamba jamani nikifa nifanyieni hivi. Hata wasipokufanyia, madamu umesema, wewe huna dhima inda Allah azza wa jalla. Huu ni mfano wa wasia wa Sa'd ibn Abi Waqqas. Ba namba 2, an Abi Burda qala awsa Abu Musa radiyallahu anhu حين حضره الموت. أبو موسى الأشعري رضي الله عنه أليات وسيا بالي الفوفيك ونو موتي, قال كسيما إذا انطلقتم بجنازتي فأسرعوا بي المشي, متكبوندوكا نجنزلانغ ومليوانغ منعند مكبوريني فنيني هراكا كتكمويندو. هي سي هراكا يكوكيمبيا سوا ni haraka ya mwendo wa kawaida, kwa sababu anachokikataza ni ile slow motion, watu wananyata hivi. Na siku hizi kuna vyama kabisa vile vya kuzikana, vya kupiga gita, watu wanacheza na jeneza likiwa na begani, na baadhi ya wengine hususan viongozi wanapozikwa jeneza lubebwa na watu maalum, wakawa wanatembea ile mendo yao wanaojua wenyewe. Hii ni tofauti. Ndio maana Abu Musa al-Ash'ari anatoa wasia, idha intalaqtum bi janazati fa asri'u bi al-mashya. Sio mbio zile za kukimbia kabisa, lakini anachokusudia msiende ule mwendo pole pole. Wala tutbi'uni bi mijmarin, wala msilisindikize jeneza langu kwa chetezo. Na mfano wake mwanja. Chetezo kile cha kufukiza, kama mmeka moto, kama mmeka na ubani na kitu gani, msifanye hivyo. Niko naona msinifuate, msinisindikize na moto. Wala tajalunna
على لحدي شيئا يحول بيني وبين التراب wala msiweke kwenye mwana ndani wangu kitu kitakachozuia baina yangu mimi na mchanga chini au juu msiweke kizuizi baina yangu mimi na mchanga kwenye mwana ndani wangu msiweke chini au msiweke juu chini kwa sababu kama ni juu Abu Musa hapa anatoa wasia wansibu wa alayya labin nasban niekieni mawe juu yangu sawa sawa kwa hiyo anachokikataza Abu Musa al-Ash'ari wala taj'alunna ala lahdi shay'an ala lahdi juu sio juu yangu mimi juu ya mwana ndani kwa hiyo mwana ndani amechimbwa msieke kitu hapa chini kama ni mkeka kama ni kitu gani kwamba tumlaze sehemu nzuri la kwa hiyo palipo katazwa pasiyekwe kizuizi baina ya mwili wa maiti na mchanga ni chini kutanguliza kitu kabla ya kumweka maiti haifai anatakiwa alalie mchanga sawa sawa alalie mchanga wala tajalunna ala lahdi shay'an yahulu baini wa baina turab msieke baina yangu mimi na mwana ndani chochote ambacho kitazuia baina yangu mimi na mchanga wala tajalunna ala qabri binaan wala msijenge juu ya kaburi langu wa ushhidukum anni bari'un min kulli haliqa au saliqa au khariqa na kuweni mashahidi kwamba mimi niko mbali na kila mwanamke atakayenyoa kipara kwa sababu ya mauti yangu na kifo changu au saliqa au atakayepiga mayowe na kuomboleza au khariqa au atakayechana chana nguo zake kuonyesha kwamba msiba umemgusa sitaki hivi vitu vifanyike hamna kunyoa vipara ni bid'a hizi zinafanyika kwenye misiba na kuna watu ndio staili zao wanapofikwa na misiba basi wananyoa vipara naambiwa kipara cha msiba hiki au wengine ndo wale wanaopiga mayowe pia haifai wengine huchana chana nguo kabisa eh mama yangu jembe langu nani langu sijui qalu waliokuwa wanasikiliza huu wasia wakamuuliza sami'ta fihi shay'an haya unayoyasema una mapokezi wakamwambia egemea qala na'am min rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam haya yote nimeyasikia kutoka kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu والسلام ابو موسى الاشعري نيا ناacha wasia jim mfano wa tatu na wa mwisho an hudhaifa taqal kutoka kwa hudhaifa amesema idha ana mitu fala tu'dhinu bi ahadan nitakapofariki jamani msitangaze msiba wangu kwa yoyote je haifai kutangaza msiba inafaa lakini kuna aina fulani ya matangazo haifai sawa sawa an-na'yu kuna aina fulani ya matangazo haifai kwa hiyo Hudhaifa ibn al-Yaman alichogopea ni kwamba nisije nikaacha wazi mlango wa matangazo watu wakaingia katika aina ya matangazo ambayo haifai kwa hiyo akasema msitangaze kabisa haina maana kwamba matangazo yote ya msiba hayafai kuna aina ambayo haifai lakini katika mlango wa tahadhari yeye akafunga huo mlango kwa ujumla kwa nini anasema fa inni akhafu an yakuna na'yan mimi nachelea huenda mkatangaza msiba wangu mkafanya aina ya matangazo ambayo yanaitwa an-na'yu an-na'yu zitakuja habari zake lakini walivyokuwa wanafanya wakati huo hicho ambacho kinaitwa an-na'i matangazo yasiyofaa ilikuwa inapotokea msiba kama mtu ana kengele yake anapita mlango baada ya mlango kifo cha tangazwa Hudhaifa ibn al-Yaman anafariki sehemu fulani mazishi yatakuwa sehemu fulani hii ndio inaitwa an-na'yu iliyokuwa wakati huo kwa hiyo akasema msitangaze kabisa msije mkaingia katika an-na'yu ambayo haifai wa inni sami'tu rasulullah صلى الله عليه واله وسلم ينهى عن النعي نميم لشوايكم مسكيا متومي عليه الصلاه والسلام انا كتازا متangazo ya vifo kwa namna hiyo ambayo haifai na taban
utakuja mlango ambao Sheikh atazungumzia matangazo ya vifo, yapi yanayofaa na yapi yasiyofaa. Walima sabaka, na kwa haya yaliyotangulia, qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fil adhkar, anasema al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake al-adhkar, wa yustahabbu lahu istihbaban muakkada, na inapendeza tena kupendeza kuliko sisitizo kwa mgonjwa au kwa mtu, an yusiyahum bijtinabi ma jarat al-adatu bihi min al-bid'i fil janaiz, awausie watu kuyaepuka mambo ambayo imekuwa ni mazoea yao kuyafanya mambo hayo katika misiba na ni mambo ya kizushi. Yustahabu istihbaban muakkada, maneno haya ya Imam an-Nawawi baada ya kuzidurusu dalili akaweka chombezo hili, wa yustahabu lahu istihbaban muakkada, na inapendeza kwa mtu kupendeza kuliko sisitizwa, an yusiyahum, awausie watu bijtinabi ma jarat al-adatu bihi, watu waepuke yale ambayo wameyazoea, min al-bid'i fil janaiz, katika mambo ya bid'a kwenye misiba. Qala wa yuakkidu al-ahda bidhalik, na atie msisitizo kwenye ahadi hiyo na wasia huo. Al-Imam an-Nawawi huyu ni katika wanachuoni wakubwa kwenye madhehebu ya Imam Ash-Shafi'i, na sisi ambao tunajisogeza kwenye madhehebu hayo tumeyafanya kuwa ndio madhehebu kivuli ya mambo mingi ya bid'a tunayoyafanya. Kwa hiyo hapa anatoa msisitizo al-Imam an-Nawawi kwamba kama kuna mambo ya bid'a watu wanayafanya, unayajua, wapi habari mapema kwamba jamani, nikifa angalau kwa mukhtasar nizikwe kisunna, kama utashindwa kutaja moja moja nizikwe kisunna, lakini kama utakuwa unayakumbuka yale ambayo unahisi watu wanayafanya kwa wengine, yaorodheshe, msinifanyie hivi, msinifanyie hivi, msinifanyie hivi, nifanyieni hivi, nifanyieni hivi, nifanyieni hivi, alafu mwisho angalizo, mazishi yangu yawe kisunna. Basi unakuwa umemaliza. Kwa hiyo hata yale ambayo hujayataja yataingia pia kwenye ile taarifa ya mwisho. Na katika vitu ambavyo watu tumekuwa wagumu ni masala mazima ya wasia. Na mara nyingine wazee wetu wanahisi tunapoacha wasia jinamizi ilo tunalikaribisha, kwa maana kama vile tunaomba mauti. Ah, nyamaza, achana na mambo. Baba, jamani, baba, mama, mimi nikifa mahala popote mridhike bana, nizikwe huko huko. Ah, kwani nataka kufa? Sijajua, lakini kufa si nitakufa. Kwa hiyo kuna wazee huwa hawataki kusikia hizo habari kabisa. Ukianza kutoa huo wasia, wanaona kama vile unaleta jinamizi fulani. Labda wazee wetu hawa wa kisunna, Allah amewajalia khairi, inawezekana pia wakaimiza watoto wao. Kwa mwanangu umri mimi ushataraddadi, inawezekana nikatangulia au katangulia, katangulia wewe. Ukiwahi inawezekana mimi nipo, nitapambana, lakini nisipokuwepo acha angalau maandishi. Intahaina min albab alawwal, tunamaliza mlango wa kwanza, na haya ndio ambayo shekhe amekusanyia kwenye mlango huu, kwa maana mambo yanayotakiwa kuzingatiwa na mgonjwa. Si vibaya tukayaparaza tena kwa mukhtasari, ili mradi tukusanye fikra ya mlango mzima. Jambo la kwanza tulisema, inampasa mgonjwa aridhie kadari ya Allah azza wa jalla, na amdhani Allah azza wa jalla dhana njema kwa huo mtihani wa maradhi ulio msibu. Jambo la pili tukaeleza kwamba mgonjwa anatakiwa awe baina ya al-khawfu wal-raja, anaogopa adhabu ya Allah, lakini wakati huo huo anatarajia rahma za Allah azza wa jalla. Jambo la tatu tukasema, mgonjwa aumwe atakavyoumwa, hatakiwi kutamani kifo kwa sababu eti maradhi yameshtadi, la. Jambo la nne tukasema, kama mgonjwa ana haki za watu azirudishe, na kama haiwezekani aache wasia. Kwa jamani, kitu fulani cha fulani, kitu fulani cha fulani, akifumba macho basi watu wanarudisha vile vitu. Jambo la tano tukasema, wasia wa namna hii ni wa kufanyia haraka mno, si wa kulaza. Jambo la sita tukasema, ni wajibu mtu aache wasia kwa jamaa zake wa karibu ambao si katika
warithi. Saba tukaeleza kwamba wasia huo hautakiwi kuvuka theluthi ya mali yake. Jambo la nane, aweke mashahidi wakati anatoa wasia, na asli wawe ni watu wawili waadilifu Waislamu. Wakikosekana kama pale mtu atakapokuwa safarini, basi anaweza kuwatumia wawili wasiokuwa Waislamu kwa kuzingatia yale tuliyoelekezwa na Allah Azza wa Jalla. Jambo la tisa, tukaeleza kwamba haifai kuacha wasia kwa wazazi wawili au jamaa wa karibu ambao ni katika warithi. Jambo la kumi, ni haramu kuacha wasia wenye madhara. Jambo la 11, wasia wenye dhulma ni batili na si wa kufanyiwa kazi. Jambo la 12, tumesema kwa kuwa imekuwa ni mazoea kudhihiri ama kufanyika bidaa nyingi katika masala ya mazishi, inapendeza mtu kuacha wasia kwamba azikwe kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Albabu thani, mlango wa pili, ameupa anwani inayosema talqinul muhtadhir. Talakini, huu ni mlango wa talakini, mlango wa talakini. Talqinul muhtadhir, kumlakinisha anayetokwa na roho, ndio talakini yenyewe hiyo. Sab talakini kwa haraka haraka tunaweza kuigawa sehemu mbili, at-talqin al-bid'i wa at-talqin as-sunni. Talakini ya kibid'a na talakini ya kisunna, ya kizushi na ya kisunna. Ya kizushi ni ile twisheni inayofanyika makaburini, twisheni ile lifantashiru, mnajua. Na kuna watu hawataki ife ile tuition kwa sababu riziki itakatika. Hakuna mtu anajitolea kwenye ile talakini ya kule, ile ile ni malipo. Ndio maana unakuta ina kitabu maalum na wasomaji wake watu maalum, na mara nyingi wanakuwa ni wazee wazee. Kumradhi mzee, wazee kumradhi. Kwa hiyo ukianza kuongea mambo ya talakini bid'a, usipokaa sawa kwa adhkari, wazee wanaweza wakakupiga fataki, sababu umeingia katika anga zao za riziki. Hii ni at-talqinu al-bid'i, talakini ya kizushi. Kwa nini? Huyu tayari ameshafariki jamani, thabati yake itatoka kwa Allah Azza wa Jalla kwa mujibu wa amali alizokuwa anazifanya fi hadhihi dunya. Idha mata ibn Adam inqata amaluhu, amali zake zimesha katika. Kwa hiyo kule aliko katika maisha ya barzakh ni maisha mengine kabisa, wala hayahitaji maelekezo kutoka huko juu. Haya maelekezo ilikuwa apewe akiwa na yeye bado yuko juu, kwamba wewe utakapokufa kuna malaika watakujia kule, wana sura ngumu, wanatisha. Kwa hiyo ili ufanye vizuri, ishi vizuri hapa duniani. Lakini cha ajabu, haya yanafanyika mtu akiwa tayari ameshaondoka. Hii ni talakini ya kibidaa, bila ya kujadili kwamba maiti anasikia au hasikii, sababu iwe atakavyokuwa, hata tukisema anasikia haihusiani, yani la yughayyiru min alhukmi shay'an, haibadilishi chochote. Na aina ya pili ni at-talqinu as-sunni, na hii ndio ambayo tunaisoma hapa, inaitwa talqinul muhtadhir, kumlakinisha anayetoka na roho. Na neno talqin, lugha ya Kiarabu, Kiswahili ndio kulakinisha. Kulakinisha maana yake nini? Unasema kitu ili mwingine aitikie kwa mfano wake. Hii ndio talqin. Kiswahili hiki kitakuwa kiko sawa? Kulakinisha, kwamba mimi nasema na wewe unaitikia. Sasa hii talakini ya makaburini, wasema wewe tu, hakuna anayeitikia, hii inabidi itafutiwe jina jingine. Wachilia mbali kuwa ni ya kizushi, jina lake pia haliendani, halifanani na talakini yenyewe. Talqinul muhtadhir, kumlakinisha, kumtamkisha yule anayetokwa na roho, ndio talakini hiyo. Anaendelea na utaratibu wa masala. Mlango wa kwanza tuliishia kwenye masala ya 12, hapa anaanza masala ya 13.
mlango wa pili masala ya 13 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala fa idha hadarahu al-maut fa ala man indahu umur. Tulikuwa na mgonjwa, sasa anaelekea kufariki huyo, ndio muda wote. Lakini fa idha hadarahu al-maut, atakapojiwa na umauti huyo mgonjwa au mwingine yote. Lakini hapa ameka dhamir hadarahu yaudu ila al-maridh. Fa idha hadarahu al-maut, atakapohudhuriwa, atakapojiwa na mauti. Fa ala man indahu umur, inawapasa wale waliopo pale wazingatie haya yafuatayo. Huyu ndo anatokwa na roho, nyinyi mliopo pale zingatieni haya yafuatayo. Alif, la kwanza, an yulaqinuhu shahada, wamtamkishe shahada, wamwambie sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, sema, usiache sema, sema iseme, sema la ilaha illa Allah, usibaki tu akariri mwenyewe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Mwambie kabisa, sema la ilaha illa Allah. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwa maneno ya mtume alayhi salatu wa salam, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni wale wanaokufa miongoni mwenu haya maneno la ilaha illa Allah. Kwa nini? Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah inda almauti dakhala aljanna yawman min ad-dahri wa in asabahu qabla dhalika ma asaba. Kwa sababu yoyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah wakati anafariki, ataingia peponi siku yoyote katika maisha, maisha hayo ya akhira, iko siku ataingia peponi. Wa in asabahu qabla dhalika ma asaba, hata kama atasibiwa na yale atakayomsibu kabla ya kuingia peponi. Maana hii hadithi anasema la ilaha illa Allah inda almaut, tunasema huyu adraka husna alkhatima, anayopata mwisho mwema. Lakini haina maana kwamba tuna uhakika kwamba ataanza na pepo ya umal qiyama, huo uhakika hatuna, ila tunapewa uhakika kwamba lazima atakuja kuingia peponi. Je, ataanza na pepo? Allahu a'lam, Allahu a'lam. Kwa hiyo an-nutqu bi kalimati at-tauhid 'inda al-maut فيه دلالة على أن من نطق بها من أهل الجنة وإن تأخر في الدخول. Hata kaitamka la ilaha illa Allah, hadithi hii inatupa ushahidi kwamba ni katika watu wa peponi hata kama atachelewa kuingia. Sababu si Waislamu wote watakaoanza na pepo, wengine wataanza kwenye moto kwa ajili ya kuwekwa sawa na kubabuliwa ili watoke ile harufu ya madhambi. Lakini hakuna Muislamu atakayekaa peponi milele. Wale watakaosafishwa safishwa, itafika wakati watatolewa, wataogeshwa katika nahrul haya, wataota kama anavyoota maharage upya, watarudi wanang'ara, alafu wataingizwa peponi. Kwa inawezekana mtu akasema la ilaha illa Allah lakini alikuwa na madudu yake huko, Allah akaamua kumwadhibu akitaka, hata mwadhibu, lakini mwisho wa siku atamtoa, atamuingiza wapi? Fil janna. Wa kana yaqul, na alikuwa anasema alayhi salatu wasalam, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala al janna. Yoyote atakayefariki ile hali anatambua kwamba kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ataingia peponi. Si kutambua tu kwamba nalijua hili neno, kwa sababu hata makafiri wa Kikureishi walikuwa wanaijua la ilaha illa Allah. Lakini ilmu inayokusudiwa hapa al-ilmu alladhi ma'ahu al-amal, ni ilmu ambayo ina matendo, sio kujua tu kwamba mimi najua la ilaha illa Allah nitaingia peponi. La, la ilaha illa Allah unaitakidi, la ilaha illa Allah unaitekeleza, ndio yaliyokusudiwa. Wa fi hadithin akhar, na imekuja kwenye hadithi nyingine, man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, atakayekufa ile hali amshirikishi Allah kwa chochote ataingia peponi. Kwa maana ile ile, wa in nasabahu qabla dhalika ma asaba. Ba jim,
Jambo la pili na la tatu la kuzingatiwa na wale waliopo pale ambapo mtu anatokwa roho baada ya kumlakinisha shahada, pia wafanye yafuatayo: an yad'u lahu, wa muombe mambo mazuri. Wala yakulu fi hudhurihi illa khaira, wala sizungumze pale alipo ile mgonjwa ambaye ndio hali yake taabani isipokuwa mambo ya khairi, mambo mazuri. Yani umekwenda kumtembelea mgonjwa, muombe shafaka Allah, la basa tahurun insha Allah. Wala yakulu fi hudhurihi illa khaira, wasizungumze pale alipo isipokuwa maneno mazuri. Sizungumze maneno ya kumkatisha tamaa kwamba kwa maradhi haya watu hawana historia ya kupona wanapoumwa. Yaani wewe ukitoka wewe mshukuru Mungu. Lakini hapa sidhani kama utatoboa. Yaani uko hospitali umeenda kumtembelea mgonjwa. Wewe si muuaji jamani. Kwa hiyo naambia usiseme isipokuwa maneno mazuri, usiseme maneno ya kumkatisha tamaa. Hata kama historia iko hivyo, lakini Allahu yaf'alu ma yasha. Alishikadhalika Allah ana uwezo wa kufanya lolote analo litaka, fa'alu lima yurid. Li hadithi Ummu Salama radhiyallahu anha qalat, kwa hadithi ya Ummu Salama amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mtume wa Allah amesema, idha hadartumul marida aw al mayyita faqulu khaira, mnapokwenda kumtembelea mgonjwa au hata maiti zungumzeni ya khairi. Eh, fa innal malaika yu'minuna ala ma taqul, kwani malaika wanayaitikia kwa kusema amin, maana yake allahumma taqabbal, ndio maana ya amin. Amin, allahumma taqabbal, ewe Allah kubali, pokea haya tuliyoyaomba. Lakini itakuwa na maana hiyo pale utakapo itamka inavyotakiwa, amin. Sasa jinsi watu wanavyotamka, kila mtu anatoka na maana yake. Mwingine anaonekana yule mwana sunna hataki mbwembwe, yeye atasikia amin ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Amin hii ni kitu kingine, yani Kiswahili amin ni kitu kingine, Kiarabu amin kitu kingine. Amin maana yake muaminifu. Sasa unakusudia nini? Yani ndio tumemaliza suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao wamewaneemesha, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, si njia ya wale ambao wamekasirikiwa au waliopotea. Wewe unasema muaminifu. Nani muaminifu wewe? Kwa hiyo utamkaji huu sio sahihi. Amin. Huu ni utamkaji wa baadhi ya wanasunna ambao kuna kitu wamekikimbia lakini wakaingia kwenye kingine. Wengine amin. Amin. Hawa pia wametuletea tafsiri nyingine. Amin maana yake qasidin. Tumekusudia. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tumekusudia. Mmekusudia nini? Si ndio? Amin. Na hii ndio jumhuri ya waitikiaji. Hiyo mimi ukisheka tu shadda umeharibu. Wengine kundi la tatu hili katika wakoseaji, wao wanaanza na ha. Amin. Ha. Ha. Wakati herufi ya kwanza sio ha, ni hamza. A sio ha. Na ha min pia maana yake ni tunaenda tu, tushapoteza mwelekeo. Ndio maana ya amin. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tunapoteza mwelekeo. Lakini utamkaji sahihi ni amin. Unavuta kidogo hii ya kwanza a, mim huiye kishadda,
Amin. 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 Sio amin wala amin au amin. Wallahu a'lam. فإن الملائكة يؤمنون على ما تقول. حقيقة ملائكة ونايتكيا يالي ناوي يسيما بمعنى كان منهم بخيري وهو نسيما أي الله تقبل كما منهم بشاربي ونسيما الله تقبل كويو سنهم زمنين ومزوري أتبونا إن شاء الله أبونا مرضياك ويكويدة الله كجالي خيري لا باس طهور إن شاء الله كويو ملائكة وكسيما آمين هذي يعني ni dua ambazo zina asilimia kubwa ya kukubaliwa kwa sababu dua inayotikiwa na malaika ni dua ambayo kukubaliwa kwake ni karibu zaidi kuliko kukataliwa. Jambo la 14, masala ya 14, walaysa talqinu, ambalo ni jambo la pili ili la kuzingatia kwa wale waliopo pale ambapo mgonjwa anatoka roho. Qala walaysa talqin dhikra ash-shahadati bihadrati al-mayyit wa tasmi'aha iyyah bal huwa amruhu bi an yaqulaha khilafan lima yadhunnu al-ba'd. Na talakini haina maana ni kukariri tu leneno la shahada pale alipo yule anayetoka na roho na kumsikilizisha, maana yake si hivyo. Bal huwa amruhu bi an yaqulaha, bal talakini maana yake ni kumwamrisha aseme, kwa kumwambia sema la ilaha illa Allah, usikariri tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la khilafan lima yadhunnu al-ba'd, kinyume kabisa na vile wanavyofikiria baadhi ya watu kwamba talakini wewe unakariri tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la mwambie sema la ilaha illa Allah. قال والدليل حديث أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عاد رجلا من الأنصار. وشهيدني حديث أنس رضي الله عنه ونمتني محمد عليه الصلاة والسلام ألمتنبلي أمتم موجكت كما أنصار فقال كما أنبيا يا خال إبن جنبا قل لا إله إلا الله سم لا إله إلا الله. فقال أخال أم عم جنبا أو بمدوغو. فقال بل خال بهم جنبد. فقال فخير لي أن أقول إكيو هيفي باسني بورك وانقو كسيما لا إله إلا الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم بنمتنى كمان بيا ساوى كبيسة سيما لا إله إلا الله. كوي الشاهد حبا الكوى نمان بيا قل لا إله إلا الله سيما لا إله إلا الله. سسويبي حبا ونachotakiwa kufanya ni kumwambia sema kwa lugha ambayo ataielewa. Kama ni Mwarabu mwambie hii qul aliyosema mtume. Kama ni Mswahili mwambie sema la ilaha illa Allah. Kama ni Masai unamwambiaje? Sema pia. Mzee katunyima voka. Waqala Hussein al-Ju'fi, amesema Hussein al-Ju'fi, dakhaltu ala al-A'mash, nilienda kumtembelea al-A'mash, ana wa Zaida, mimi pamoja na Zaida. Fil yawmi alladhi mata fihi, siku ambayo ndio siku aliyofariki al-A'mash. Kwa hiyo bwana Hussein al-Ju'fi pamoja na Zaida wameenda kumtembelea. Qala wal baytu mumtali'un min ar-rijal, tulipofika ile nyumba ilikuwa imejaa watu waliokuja kumtembelea shekhe. إذ دخل شيخ مرة كنا مزين موجة كينجية فقال سبحان الله للتعجب أكسيما سبحان الله كونيشا مشانقاو ترون الرجل وما هو فيه وليس منكم أحد يلقنه منمونا منتو جنسي حلياكي ليفيو ألف نيوتن من يمازا هكونا أنا يمتمكيش شهادة. فقال الأعمش هكذا فأشار بالسبابة وحرق شفتيه. A'mash akaashiria kwa kilole hiki cha shahada, alafu akatingisha midomo yake, akaonekana kama vile ametamka shahada, na hiki kidole ikawa ni supporter kwamba huyu katamka shahada. Masala ya 15. Qala wa amma qira'atu surati Yasin indahu,
kusoma Yasin kwa mtu aliyefariki au mgonjwa taabani ndio anatoka na roho, wewe unampiga Yasin. Watawjihuhu nahwa alqibla, na kumuelekeza upande wa qibla. Falam yasihha fihi hadithun, hili halina hadithi. Kwa hiyo tuache kujishughulisha na haya mambo ambayo hayaja sihi, tujishughulishe na yale yaliyo sahihi. Haijalishi kaelekea mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, mtamkisha shahada. Wala usianze kumsomea suratu Yasin, Yasin Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Na Yasin hii sura imepata bahati kwa wazee wetu, maana yake ilikuwa na matumizi kama haya. Watu wanapoenda kumtembelea mgonjwa, basi anapigwa Yasin. Makaburini kule Yasin. Ndio hapo mtu anakatwa, anakatikwa na roho Yasin. Yaani Yasin ilikubalika sana. Na takriban wazee wetu mkafile wote katika sura ambayo wanaionea ni suratu Yasin. Wenyewe wanasema ilikuwa inalipa. Yaani unaweza ukamwona mtu hajui Qur'ani popote, lakini kahifadhi suratu Yasin. Na hata wakimfungulia hiyo sura hawezi kuisoma, lakini iko hapa kwa sababu amehudhuria sana kwenye mazishi inasomwa. Na mpaka zama hizi wallahi bado hii inapigwa, pamoja na tambihi hizi za kutosha na watu kusoma dini, lakini bado. Nilishahudhuria mazishi fulani milimani huko karibu na Kilimanjaro, tukakutana na hii habari. Yaani watu waliokuwa pale walikuwa wanaonekana ni watu wa kawaida tu, lakini Yasini waliipiga vizuri kwa kuhifadhi. Ambapo hata mahafidhi wa zama hizi ukimwambia apige Yasini ghafla bin vupu, inawezekana akakosea vya kutosha, akasahau vya kutosha, lakini wazee wale wanaipiga taratibu mwanzo mpaka mwisho suratu Yasin. Si vibaya kuhifadhi suratu Yasin, lakini matumizi mara nyingine yanakuwa si sahihi. Kwa hiyo kumsomea huyu suratu Yasin na kumwelekeza qibla wakati anakata roho, hakuna hadithi iliyosihi katika hili. Bal kariha Sa'id ibn al-Musayyib tawjihahu ilayha. Bal Sa'id ibn al-Musayyib, mwanachuoni mkubwa, alichukia yeye kuelekezwa qibla wakati hali yake taaban. Alipokaa sawa anajikuta akaelekezwa qibla, akasema alaysa al-mayyit ra'an muslima, wanaelekeza qibla nataka kuswali mimi. Kwani huyu anayekufa si Muislamu? Uislamu wake unatosha. Qala wa an Zur'ata ibn Abd al-Rahman annahu shahida Sa'id ibn al-Musayyib fi maradhihi wa 'indahu Abu Salama ibn Abd al-Rahman faghushiya 'ala Sa'id. Zur'a ibn Abd al-Rahman anatueleza kwamba alimuona Sa'id ibn al-Musayyib katika maradhi, alikuwa taabani sana, na pale alikuwepo Abu Salama ibn Abd al-Rahman. Sa'id ibn al-Musayyib akazimia, faamara Abu Salama an yuhawwala firashuhu ila al-Ka'ba. Abu Salama akasema balisheni ili kitanda haraka, godoro likageuzwa, akawa Sa'id ambaye amezimia anaelekea wapi? Qibla. Faafaqa mara akazinduka Sa'id, faqala hawaltum firashi, mbona kafile godoro mmeligeuza hili? Faqalu na'am, akasema ndio tumegeuza. Fanadhara ila Abi Salama, akamtazama Abu Salama ambaye alikuwa ndio msomi katika wale waliokuwepo pale. Faqala arahu biilmika, nafikiri hili limefanywa kwa elimu yako, wewe ndio umeambia watu wafanye hivi. Faqala ana amartuhum, akasema Abu Salama na'am, mimi ndio nimetoa maelekezo. Faamara Sa'id an yu'ada firashuhu, Sa'id akasema hapana, nigeuzeni kama nilivyokuwa. Kwa hiyo akarudishwa kama alivyokuwa. Kwa hiyo sahih kusoma suratu Yasin na kumgeuza huyu mgonjwa qibla, haya si mambo yaliyothibiti. Asadis ashar, masala ya 16, ambapo ni jambo la ngapi hili? Jambo la 4 la kuzingatia kwa wale waliopo kwa mgonjwa huyu anayetokwa na roho. Qala wala basa fi an yahdhura almuslim wafata alkafiri liyu'rid alislam alayhi, si vibaya muislamu kuhudhuria pale alipo kafiri ambaye anatokwa na roho ili amfikishie uislamu, si vibaya kuhudhuria. Rajaa an yuslima, akiwa na matarajio kwamba huenda akaslimu.
Ndio maana bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimngangania ammi yake Abu Talib mpaka anatokwa na roho anaye tu, ewe ammi sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kuhudhuria kwa lengo la kumfikishia Uislamu huyu mahututi ambaye si Muislamu ni jambo zuri. Li hadithi Anas radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi ya Anas ambapo amesema kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam famarid, kulikuwa na kijana wa Kiyahudi ambaye anamtumikia bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ikatokea huyu kijana akaugua, Myahudi huyu eh, faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaudu, bwana mtume akaenda kumtembelea. Nafikiri na katika makosa yanayofanyika na wale wanaokwenda kutembelea ndugu zao mahospitalini ni kubagua wagonjwa. Kana mazingira yanakuruhusu upita kwa huyu upita kwa yule, hata kwa yule ambaye si Muislamu, huenda kukuona wewe katika mazingira yako ya Uislamu ikawa ni sababu kubwa ya kumuathiri. Kwa mzee, vipi hali yako, unaendeleaje? Utapona na kuombea kila la kheri. Linaweza likamuathiri hili kuliko anavyoathiriwa na dawa anayopewa na daktari, kwamba huyu hanijui, simjui, kaja leo kuniombea nipone, itakuwa ni hii dini yake. Na Waislamu wanatekwa mahospitali na wasiokuwa Waislamu kwa haya tu. Mtu anatembelewa, una ndugu sina, wanakuja wanamletea machungwa, sio atamletea kitu gani, vitu vya kawaida tu. Mwisho wa siku anaona hawa si ndio watu wenzangu Waislamu, hawanijali. Kwa hiyo unakuta mtu kweli alikuwa mgonjwa, katoka na Uislamu kauacha hospitali, yeye katoka na dini nyingine. Kwa si vibaya kumtembelea asiyekuwa Muislamu, lakini lengo lako kubwa liwe ni nini? Ni dawa. Na dawa si lazima useme, inawezekana tu kwa Uislamu wako na huduma utakayomhudumia ikamuathir, kama utaweza kusema nuru na ala nuru. Faqa'ida 'inda rasihi, bwana mtume alipomtembelea huyu kijana akakaa upande wa kichwa chake. Faqala, karibu na masikio akasema aslim, kijana aslimu. Fanadhara ila abihi wa huwa inda, kijana akamtazama baba yake, alikuwa baba yake yupo pale. Faqala la, kama vile anamshauri baba akasema ati' abal qasim, mtii baba yake Kasimu ambaye ni bwana mtume Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi, mkubalie. Qala fa aslama, kweli kijana akaslimu. Wa huwa ala firashil maut, fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa yaqul, bwana mtume akatoka pale ile hali anasema alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah ambaye amemuokoa kijana huyu kutokana na moto. Ameslim mashallah. Falamma mat, alipofariki huyu kijana, qal, akasema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu, kwani naye ni miongoni mwenu. Unimalizika mlango wa pili ambapo Sheikh alikuwa anazungumzia talqinul muhtadhir, kumlakinisha anayetokwa na roho. Akazungumzia masala ya kumtamkisha shahada yule anayetokwa na roho, lakini pia kumwombea mgonjwa na kuzungumza maneno mazuri. Pia Sheikh akasema maana ya talakini si kukariri tu la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, bal ni kumwambia huyu anayetokwa na roho sema la ilaha illa Allah, ama kumsomea suratu Yasin na kumwelekeza qibla mgonjwa mahututi, si mambo yaliyothibiti kutoka kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama ambavyo hakuna ubaya Muislamu kumtembelea asiyekuwa Muislamu katika wagonjwa kwa lengo la kumfikishia Uislamu akiwa na matarajio kwamba huenda naye akaslimu. Leo hapa tukomee. Majlisi ijayo biithnillahi tabaraka wa ta'ala tutaanza mlango wa tatu. Subhanaka Allahumma bihamdik, shahada la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.